Kanisa la Katoliki linataka juhudi kabambe kutekelezwa kupambana na makali ya mabadiliko ya hali ya anga duniani. Askofu wa Kanisa la Katoliki Jimbo Langong John Obala amesema Papa Francis ameandika nakala mbili tangu mwaka 2015 kuamini na mataifa yote duniani kuhusu madhara ya mabadiliko ya hewa. Askofu Obala amesema Kanisa la Katoliki limekuwa mstari wa mbele kuelimisha umini na wananchi wote kuhusu madhara yanayoegemea kuharibika kwa mazingira. Pia askofu aliwakashifu Wakenya wanaokosoa serikali kwa kutenga siku ya upanzi wa miti, akisema upanzi huo ni suluhisho bora kote duniani. Afisa msimamizi wa jela ya Kitengela Chris Santos Makoha amesema kanisa lina jukumu kwa wafungwa na hata kutunza mazingira. The effects of climate change, the unusual drought that we have had, now there is El Nino and all that, temperature and weather conditions and climate conditions have become so unpredictable because of the way we have not taken care of the earth. People have felled trees without replacing them. We have not taken care of pollution, polluting our rivers, polluting the air. And so it is time that each one of us took this very seriously. Kanisa lina umuhimu mkubwa sana katika kazi yetu ya kurekebisha wafungwa kwa sababu mafundisho ya kibiblia ni mafundisho ambayo yanafundisha watu kutenda mema.